Ni mtu wa kufurahisha wanaume huko nje. Kwani unataka kufurahisha nani? Wewe sio mara. Nakusaidia. Sasa niambie unataka aje. Nataka ni Kenya nataka na tusikombane sana. Niheshimu pia. Hata nimekuzoea wewe. Umenizoea. Na hata mimi nimekuzoea. Fanya hivi.
mie nataka vitu sangu. Vitu gani? Senye mliana na hiyo polisi, hata gari mliuza. Sikuizi hamuna kitu. Mka jamba deal, mka chukua logbook, title ya shamba mmechukua. Kala kaploti nipakisha hata na karibu kwenda retire, mwa karibu kuuza. Sasa ndapangi na nini? Utaisha kabisa sasa umekaa umesota sasa ukaona ufuatilie vitu zenye nilienda nazo upati kitu basi hata nikwambie ukweli upati hakuna kitu nakupea utasota kabisa utanijua utaisha ile umangao kwa nayo ni kidogo sasa umechapa tangu nikuache kwani ufuli yangu maguo akufuli yangu nguo tende statement fanya hivi mimi nataka unipatie gari yangu nipatie tokesha si uende ubai na umpea watoto nyama utafute pesa mwingine nyingine. Eh? Sutafuta pesa ubaya nyingine. Hata kunyangalia ujinga. Sasa wewe unakaa jebu angalia wewe unakaa. Nakaa hebu wewe mwenyewe jiangalie. Umevaa nini? Yaani ndio kwangu uko nakaa hivi. Angalia wewe unakaa. Unakaa tu mtu mwenye unakaa si unakaa kiasi cha unakaa wapi? Nitoke kwako hata nimenona. Wewe nini nimenona yeye? Nimenona nini? Hii ni maplastic tumeyapa mwili. Wewe nini nimekula vizuri? Wewe mwanamama na shida ya kupigia makideri alafu leo niambiwa tumenona. Unakuanga hapa akinipikia. Kunona ni kunona na shep. Unakuanga hapa akinipikia? Kunani kunona shape. Unaona na kitu na gani? Unaona shape niko nayo, shape niko nayo. Sasa niambie kitu kingine. Shape gani? Rudi kwangu shape rudi. Sasa sasa umekuja kunibembeleza mimi. Nirudi kwako. Sio kubembeleza na kuongeleza. Mimi sina time yako, acha nikwambie tu kweli. Una time lakini time ndio hii sasa. Gari yangu imeza hivi. Gari gani? Kwani kombe siku zimekuwa gani? Umekuwa gari imeza. Si unibebe basi. Si unibebe basi. Hata siwezi kukubeba wewe. Sina. Sasa uwezi kumbuka vile ulikuwa unanibeba. Lakini walaka mnapanga na ujinga. Hivyo ndio mmeanza kuongea. Leo polisi natamani kumuona sana huyo jamaa. Sasa umuone ufanye nini? Jamaa ndio ufanye nini ujinga anafanya? Kwani mjamaa? Hata ni muhadisa mkukuliko. Kwa kitanda yako tu sawa ni mweusi. Mtu mweusi hata mwenye hawezi kupresent mbele yako. Sasa ni mweupe. Ah, kwani nini? Angalia. Kwa nini ngozi yako ikaribina yako? Uko na upe lakini uko sura mbaya. Sura mbaya? Najua wanaume dunia hii wanaume wengi ni sura mbaya na niko mmoja wao. Na niko hivyo. Sasa umekujia mimi ama umekujia watoto? Hiyo kitu nataka kujua sasa hivi. Mimi nimekujia nyinyi wote. Tuende wapi kwako? Nimechoka kama maisha. Mashida kwa nyumba, mashida kila siku tu na wanawake huko. Ndio nataka kunirudisha kwa hiyo maisha? Hiyo mambo ya wanawake niliacha. Tuliacha. Eh, sasa hivi nimeokoka. Sasa hivi umeoa? Eh? Sasa hivi uko na mwanamke? Hata nikijaribu tu kujaribu network ishiki. Sijui ni kama uliniroga ndio maana unaringa. Na sasa si huyo peke yake. Uko na tu wanawake wengine huko. Kila siku nilikuwa nalia tu juu ya wanawake. Kwani umewaye waone? Hakuna mwenye mko mmeshikana huko mala wengine hapo mko mmeshikana mje hata najua mjatana. Mama twins. Najua tumekuja hapa si tukombana. Mimi sikutaki. Acha nikwambie tu. Hata kama unanitaka. Hata kama unanitaka mimi nakupenda. Unaona? Hata kama unapenda ujirudie kama mwanaume, mwanamke, ukuchu angalia watoto. Wewe mwanaume mwenye uko naye hauna mtoto hata mmoja. Wewe nyo ulena na kwa tumbo. Acha nikwambie mwanaume. Ni wewe mimi. Kia nikwambie nampenda. Naupenda na una watoto naye. Anaweka vizuri. Anakuweka vizuri na nini unaona vile unakaa. Lakini nikirudi kwa angalia nywe na gani kama. Nalia kila siku, nalia kila siku. Shamba ya sitaki umesha kama hiyo sitaki. Kulianga kila siku sitaki. Ndia style. Sasa uko nayo lakini takiara sikupendi hata acha tu nikwambie kweli sikupendi. Unajua hata nikwambie kitu moja kwa hii dunia mwanamke si anapenda. Sikia mwanamke si anapenda. Sasa anataka nini? Eh? Mwanamume anapenda. Nataka kwanza ni clear the air. Ya kwamba mama twins you fake all the lies. Kabisa. Unasema watoto wameibiwa. Eh. Mimi nyang'au ilienda na watoto wangu. Kaibishwa mbele ya studio yangu. Ukijua ya kwamba ni na ex boyfriend amechukua. True or false? Alafu akafake clip nyingine hapa. Inaonyesha ati mimi nimetumia machamba sio napika watoto. Sasa so, unataka aje? Paka hiyo clip ni wewe. Unataka aje? Wewe mama tu mama tu nisifanye hivi. Unajua wewe wakati nilikupata ulikuwa tu msana mdogo sana. Nilikupata kama mtoto yake mama hivi. Hivi. Na hata nikijaribu tu kupata mwanamume mwenyewe nimeshindwa. Sasa hii maana yote na huyu afisa. Na kwanza ni mdogo wangu. Mwanamume ukijua venye nakuchukia wewe. Hata uwezi niambia mwanamke si anapendanga. Mwanamke anafuatanga mwanamume ndiye nakupenda. Wewe uvae kunipenda, unafaa unifuate. Hata kufuata wa polisi. Hiyo polisi hakuna kenye anakusaidia. Mimi polisi ananipenda. Kwani umekuja mkuu hapa na niko na gari? Polisi hapo nani? Gari ile moja niliwapea ameharibu. Tuko na hiyo. Sasa na simu iko kwa mama. Mwanamke umekuja kudaisha vitu watoto ama mimi? Unataka nini kitu ya kwanza nataka kusikia? Mimi nataka watoto, nataka nikuchukue na watoto.
mwachana mambo ya polisi. Na kwanza mrekebisha. Sasa mimi kwako sirudi. Eh? Sirudi kwako. Mimi sitaki kujua. Na kwanza huyo polisi nataka kumuona hivi kwa macho yangu. Umfanyie nini? Hivi hivi. Nisikie tu umemwambia tu kitu mbaya ndio utajua ujue. Kitu gani? Unajua mimi ni mkamba. Jaribu tu umfanyie kitu. Ah, jaribu. Ndio ukamba. Yeye ni kwani ukamba? Ukamba sio binadamu. Hata kuharibu jina la kamba. Jaribu. Shida yako kama sema watu wakamba wakamba. Sasa umekujia nini? Mimi nataka tuende kwa. Na hii mwili yako. Umekujia nini? Na usinituzi. Nasikia. Tuendelee kunituzi hapo. Umesikia? Ya ujingo utapeleka kwa polisi. Kwa kama una ajibe ya suruali huyu unamuona hapa. Huyu. Sasa sasa. Mimi kwa sirudi. Zile mashirini nimepitia kwako. Hapana. Kuuliza mama twins. Swali tu mbele hawa watu. Na hawa watu wamekaa hivi. Nikuze mama twins. Ukitoka kwangu ulikuwa na shape. Ai, sasa sina shape. Hata paka nilikuwa nikienda kwa botiki nikiangalia panty, naangalia panty. Iko na kaviro. Iko na kaviro. Sasa saa hizi hata nikijaribu huyu kijana au polisi huyu. Kazi yake tu ni kukupea makideri, manduma. Amenipea kideri nikakaa hivi, si ndio? Amenipea kideri nikakaa venye nakaa. Inakaaje? Inakaa vibaya. Kama inakaa vibaya kuliko yako. Yangu. Ukikombea mimi na wewe kwani unakaaje? Angalia miguu yako. Ulikuwa unatoka kama mguu iko kaviro. Sasa hizi unakaa tu shakala sana. Nakaa tu mwenda wazimu, si ndio? Rudi nyumbani acha mambo mengi. Kufanya? Kwako sikuji. Hata utafute tu mwanamke mwingine uoe tafadhali. Na kama hii miaka yote nimeshinda kuoa. Si unihurumia tu basi. Hata kama lakini si uko na kimama kimekushika. Si ndio umlete kwa nyumba mke naye. Acha kusema nacho. Hata sirudi. Hata kuita wanawake wenzako kimama. Unajua mwanamke ni kama wewe tu. Mimi hata umenichoka kabisa. Na mimi sasa. Wewe mwenye nimekuona nikaboeka sikutaki. Eh? Na sikupendi. Kai kujua hivyo. Mwanamke apendi, mwanamume anafuata. Mimi nakupenda. Mimi ndiye nakupenda. Wewe sio tunanipenda. Sasa hii nyang'o ilikuita tu ikaanza kukwamiza maneno kwa kumbali. Eti ukaniita kuja. Sasa ni tuongee nini naye? Nataka uambie watu watoto wako na your ex boyfriend only that. Si wewe ulisha si useme basi si useme wewe. Si wewe uko na watoto? Sema. Niko na watoto nataka hao wengine. Upeleka wapi kule? Mama. Eh? Ukule. Kwa nini nasakula watoto wangu? Sasa unaniambia kwa nini kabileni na kula watoto? Unaweza utaweza kulea watoto wote. Unaitisha wa nini? Sasa ndio nakwambia hivi. Unajua unasema sitaweza. Nataka nichukue watoto plus wewe. Hakuna watoto wa polisi hapo. Usilisema polisi. Ofisa na watoto pale. Hiyo mimba ilikuwa ni yangu. Mimi nilifanya kazi yote usiku ni ukasoe. Eh. Ulitomba ukasikia kama ingia tii ukasema sasa hiyo ni mimba imeingia si ndio? Sasa unaanza kuongea nini mbele? Ulimwanga ukasikia ni mimba imeingia. Wewe unaona tu kuongea tu naongea mbele ah watu naongea nini? Hakuna mimba yako hapo hata hakuna. Kwani watu wa polisi anachua kasi kuliko mimi? Ndio nazishinda tu nito. Kwani hiyo polisi hapo nani? Kwani yake iko na court na yangu ina court. Kuna makende tamu kushinda hiyo yako. Kwani makende ndiye anafanya kasi? Zote. Acha kuniangalia hivyo wewe. Utafanya nini? Utafanya? Sitaki kuniangalia ujinga mbele ya watu. Ndio mwanamke anidharau sana. Unataia maji. We. Kenya mnafanya nanga huko na polisi mimi sijui. Kwako sikuji. Eh? Kwako sikuji. Utakuja. Unaona hiyo diki ya polisi? Eh. Inaniingianga hadi hapo. Basi. Sasa yako ilikuwa inafika nusu. Kwambie, sikia. Nataka watoto na wao ofisa ikiwezekana kubwa kwa heshima. Kwani una force? Eh? Kwani lazimisha? Kwa heshima tu. Kama nitakuja hapa. Yeye ndo akudina yako sababu ndiye ameingiza huyu manga. Amechukua bibi yako. Amechukua bibi yangu, bibi yako hata yeye mwenyewe anajua tu. Hakuna kitu yote, hakuna kitu yote ako naye. Hata gari kenye amekuta kwa nako, waliniibia tu na logbook ndio natembelea. Hawana kitu. Watoto ni wangu. Kila kitu ni yangu. Watoto ni wako lakini huwawezi. Huwezi lea watoto. Kwani ni wawezi? Kwani gari yenyewe ilikuwa ina nani ana? Wewe una nini mkona? Hata madharau. Na ukuwa na akili. Akili niko nayo. Kama uko na akili unaweza kwa mfumo na shepu ndio umesema sina. Eh? Shepu ndio umesema sina lakini najua niko naye. Shepu uko nani vile tu uko na baringo. Umeenda kukula makabeji huko. Sasa makabeji zikanipea shepu. Kwangu uko na kula kabeji. Makabeji zikanipea shepu ama? Kwangu uko na kula kabeji. Nilikuwa nakula na venye nilikuwa nimechapa. Na venye nilikuwa nimechapa? Umechapa na nini? Kwako sikuji. Nikikumbuka tu nimepitia kwako wewe. Kwanza kwangu uko na farmer sweta kama. Ulikuwa na faa dera. Na kama mwanamke umejiweza. Neshima. Wewe acha tu nicheke tu. Unaona unavaa tu sweta zenye siko na makatuni. Kwani ni katuni tunaona ama nini? Hata nashindwa nani anakufulia. Nashindwa tu nani anakufulianga nguo. Juu hata nguo zenyewe zimegasha.
Nani anakufulianga hizo nguo? Najua si mwanamume akiachwa ni hivi tu. Watu wanaelewa. Ama niache. Eh, hey, mwanamke akiachwa ni hivyo tu. Umeniacha na nakaa. Mzee. Nataka nini kwanza nijue watoto wako na amani. Sifiri vizuri mki. Hasa watoto wawili hawana amani. Watoto wanipewe watoto wangu. Watoto wawili hawana amani. Kwa sababu wanakaa na baba sio baba yao. Hey, mama anaona. Wewe unajua aje si baba yao? Unajua aje? Kwani wakati nilifanya kazi. Mama ndiye anatuanga baba watoto. Sasa shakushinda kusema hapa hii. Sasa wewe unajua nini? Wewe ndio ulitomba sasa wewe ndio unajua. Kwani si nibi mimi nilikuwa hapo na nikashughulika. Nikahakikisha. Kama ingia. Huyo alienda kutengeneza masikio tu. Ulijua aje kama. Ikaa black lakini huwezi kuwa black. Niko strong. Niachana na yeye ukiwa na mimba ya miezi ngapi? Huyo aliacha alikuwa na mimba ya miezi 3. Huyu mwanamke huyu. Na hata ana aibu. Unaenda kwa mwanaume mwenye umebeba ujauzito. Mwenye napenda. Nilienda kwa mwenye napenda. Kwani umependa alifanya nini ndio ukampenda? Si nimekwambia diki yake iko sawa. Kwani wewe unaangalia tu mambo tu ya kutinywa? Si ndio? Hiyo ndio ilishwa kwetu. Hakuna kitu kingine. Hiyo tu. Asante. Hata hiki kitu na nini mbele ya watu. Badala mtatue maneno yenu. Kwa sababu naona pia wewe uko na feeling. Kubwa sana. Hauke, kama watoto walikuwa wake basi, naona mngeongelea hiyo maneno kuliko crush to another marriage. Na anajua. Na unaenda kuharibu another marriage. Najua ulikosea. Kwa unajua ile doa ipate iko na mtu. Sasa umekuzia nini wewe? Si ungeniita tu tuongee hata. Ama ulikuwa unataka unitombe tena ama? Ulikuwa unataka niku. Si ungeniita kwa nyumba. Hata kuongea kitu chochote. Sikia. Wacha kuongea kitu kenye watu wanajua. Hata yeye ulitoka kwa hiyo kitu. Wacha kutaja kitu inachulikana. Kwani ni kitu mbaya? Si hiyo ni kitu watu. Sio kitu mbaya, lakini sasa unaongea kitu watu wanajua. Kwani yeah. Unafikiria watu wamekaa hapa wajui? Na pia wewe mzee anataka nikuulize swali moja. Isiku umekuja hapa ukiwa na bibi anateseka nyumbani. Ndio hapo hivi. Sina bibi yoyote. Huyu ndio bibi. Una bibi? Wewe ndio bibi. Na si wewe basi unangojea nini? Sasa ndio acha na akili ni kama. Unangojea nini? Akili imerokwa na wewe. Nikijaribu tu. Hey. Hii miaka 3. Wewe enda uoe. Nikipita tu kwa njia ni na mwanamke hivi. Si sija ameniende ukampanya ama nini? Enda utafute bibi. Nikipita tu mwanamke hata siwezi mpenda. Nakumbuka tu. Na ningekuta kwake ananirushia mikono. Ndio utafute bibi uoe. Ah. Ndio safi. Sitaoa bibi mwingine. Utazaeka tu. Kiningoja. Nishaseka nakubali uzee lakini naomba useke na wewe. Sasa mmeniitia nini hapa? Unataka nini? Mimi watoto? Mimi na wewe watoto, wewe na watoto. Na si nishakwambia unipate. Ni nini nyingine? Kubwa. Ni nini nyingine unataka? Ni polisi yako wapi? Hata naweza mkumbuka kweli ni miaka mingi pia yeye bila kumuona. Unataka kumuona umfanyie nini? Hata akikupata tu anakutwanga vibaya sana. Akikushika tu hivi? Nani? Anakunyorosha kama mtoto. Ai. Sasa mimi ndo unataka lakini unipati. Sawa? Nimekupata leo. Umenipata lakini uendi na mimi. Eh? Uendi na mimi? Atuendi na wewe. Ah. Juu mimi sikupendi. Ile madharau umenionyesha kwa ile nyumba. Nalia kila siku. Kila siku. Nini ulikuwa? Madharau ya wanawake huko nje, madharau ya wanawake huko. Nini ulikuwa nakosa kwangu? Nini ulikuwa nakosa kwangu? Unapigiwa simu usiku na wanawake unaenda tu unaniacha kwa nyumba. Kugwata kwa mimi sasa kama nimeta kazi. Kama nimeta kazi una claim nimeta. Na mimi nilifanya venye ulikuwa unafanya basi. Sasa nimeta kazi. Ulikuwa unaenda nje unaniacha kwa nyumba. Sasa mimi nilikutoka hivyo hivyo. Wewe unajua tu vizuri. Kwanza usikie venye nilikuwa nasikia. Mama Twins nikuulize wewe unajua tu vizuri. Mahali kwenye tulikuwa nakaa na wewe kwa kambi pale. Mimi ndio mkubwa pale mimi ni OCS. Kitoka naenda kufanya kazi. Usiku unapanga hao wenzangu wafanye kazi. Unajua kazi ya kupanga watu wengine sio rahisi. Ni ile madhara nimeona kwako. Si hata nilikuwa nimeta wanawake. Sasa wao kaamua tu sasa juu ofisa mwenzao mdogo wangu ako area mkaza tu sasa fall in love na yeye. Mimi kwako sikuji. Mimi naomba tu. Hata ule nimekuja hapa sina ubaya yote nataka tu kuja nyumbani. Nyumba nishatengeneza hata niongeza nyumba nyingine. Hai. Eh. Sasa hii ya kepo. Sasa nimejenga mansion yetu mzuri sana. Kwako sikuji. Nyumba hiyo. Kaukijua tu hivi. Hata watoto wakikuja kila mtu atakuwa na room yake.
Ile mateso nimepata kwako? Mateso gani? Mateso tu ya kwenda kufanya kazi naona kama mwanaume na mwanamke tu navaa nguo kutoka December to December ile nyingine. Sina hata Maduni zungubali, kukubudwa anda kwa supermarket, za zigeno anda kwa potiki, tinanua manguwa na lakini like once. Once aje. Once aje. Sasa mi naona wanawake wakunje wamerebeka tu. Na wewe unatakanga, wewe mwenye unatakanga tu wanawake wenye wamerebeka. Na kuona tu na wao wanawake. Sasa Maduni, ulikuwa taka tutembea na wewe ndio ujue tu za ninakupenda sana. Higini polisi pia na amekosea sana. Sasa amekosea nini, hakuna kitu amefanya. Mi ndo nilimtafuta. Sasa acha kushindwa kimlaumu. Kwani siku hizo wanawake ndio watafuta wanaume? Kwani ujuangi? Iko hivyo siku hizi. Iko hivyo. Tunanitafuta. Hata siku hizi. Hiyo miaka yote umekaa tu kwani uanze kunitafuta. Hata siku hizi kuongea umechange. Lazima ni change. Nilichanuka hata kutoka nitoke kwako nimechanuka kabisa. Nilikuwa tunakaa mjini. Ndoma kama ya nguruwe. Nakaa kwa nyumba yako nakaa fala mjinga. Umeniweka tu hapo tu niko tu kwa nyumba nimekaa tu. Kwani nizae tu watoto nikae hapo tu hata kwani mwanaume kwa nyumba ni kasi gani? Kasi ni kukaa kwa nakaa kwako lakini unisaidii? Nakaa hapo unisaidii? Ulikuwa unataka kusaidiwa aje? Tuseme hata watu wajue. Unajua ukisema hata wengine watapata funzo hapa. Unaona? Labda ulikuwa unataka hivi na mimi siko na kushukulikia. Mwanamke anapeangwa kila kitu. Sawa. Kama gani? Sasa wewe nakuomba niambia ngojea hadi lini? Na ngojea mpaka lini? Kuomba nini staki, hiyo maisha staki, hiyo maisha yako hapana inabo. Hiyo maisha staki. Wacha nikae tu ningangane na askari wangu. Mimi unataka yo askari, ningependa kuona. Napenda nione askari. Utasikia kabisa, utasikia vibaya kabisa. Tumuone, umuone mfanyie nini? Na hata mnaweza kutana na akutandike. Tandika na. Na akutandike. Unaona mimi ni mtu akutandikwa. Hii mimi ni akutandikwa. Sasa unataka tuende wapi na wewe? Kini baadaye mama twins. Wewe kumbuka anga wale kati ulikuwa tembea na wewe tukienda kwa. Hebu nitongoze wenye unawatongoza anga nisikie. Sasa utaka nikutongoze tena na wewe. Hebu nikumbuke wenye ulimtongoza. Sasa wewe kwani bibi ataongozwa aache sasa zingine. Hata nyi kwa. Sasa hiyo ndio inafanyanga hata mnapotea njia. Hauna hata maneno tamu naweza niambia. Sasa kwa hiyo miaka 3 tu umeenda unataka nikutongoze. Hauna maneno tamu naweza niambia haki. Maana itamu itakuongelesha. Sasa wewe mwenyewe umeniambia unitaki. Hema na matamu nitakuongelesha aje. Sasa unanitaka aje? Basi umenikujia tuende nawe wapi kama una maneno tamu ya kuniambia mimi? Sasa afanye hivi. Unajua naona mmaza kurutisha chini. Enyewe mimi nakupenda. Nipenda lakini. Hata paka hii miaka 3 nimekaa hivi. Yaani sikumbukange mtu mwingine isipokuwa wewe. Mimi nikimagine venye tumeishi na wewe ile zile tu miaka za hapo. Ai hapana. Sasa unajua sikia. Hapana, sitaki kuteseka kwako tena. Sikia, naona mtu unafanyanga hivyo. Una forget the past kwanza. Ile ilipita wachana nayo. Ukiona mwanaume amekuja paka amekuja kwa studio. Lakini umesema ujaoa wewe? Eh? Umesema ujaoa? Sijaoa. Hata kutu. Hebu daktari angalie simu yake. Huyo mtu naona ako na mtu huyo. Sina mtu. Hapana, simu yako iangaliwe. Ah, sina mtu. No.